niwaambie ukweli. Niwaambie nini? Tangu Kenya ipate uhuru, aidha ukae chini ama usonge kando. President Ruto ndio president mwenye tunajua. Kwa hivyo bandu befu omunishala wako hapa ndako pia atakuja kutusalamia. Asante sana mheshimiwa mgeni wetu heshima. Ni mimi huyu naongea, ase kamera. Speaker. Hapa faida. Wamama mmekaa chini na wageni wameingia. Lava, MP, Ikolomani, waheshimiwa wote wale wako ya kuweza kuempower vijana. Tuko na mradi wa affordable housing ambao unaendelea chanzo na kiendelezi cha maendeleo hapa Kuisero na kina baba na vijana. Hamjambo. Hamjambo tena. Walifika hapa saa 12 asubuhi. 15 mpaka leo miradi tutam, nione kwa mikono tutam. Na tupigie nani? Kwa hao watano, nani rafiki yetu? Nani rafiki yetu? Kubwa ya affordable housing yetu inaanza hapa Mayanzi. Sisi tulisukuma gurudumu ya mzee Odinga, tukasukuma gurudumu ya Raila, sasa tutembee pamoja. Twende kule Sugoi, tusungumuze na Rais Ruto, tumwambie tumekusukumia term 1, tumekupa 2 term, ikifika wakati wetu nawe pia usimame nyuma yetu. Wale wanasema Waluya wasikuwa rais waende wasiende. Wetangula anatosha kuendesha Kenya. Baada ya Rift Valley ikuje hapa ama isikuje. Musikae baridi Waluya. 2032 lazima Mluya akalie kiti ya enzi ya rais ya Kenya. Mwacheni kukaa na ile tabia ya kusema ukiweka mdomo nyama ati wale walitawala Kenya wakuja wachukue. Mtakubali namna hiyo? Uhuru alisahau nini State House? Kuna kitu alisahau? Alikuja Kuisero. Wale wa jamaa ni wale watu wa wifu. Na sisi tunasema wenye wifu wafanye namna gani? Na mimi siwezi kupatisha mahali Kenya baada ya William Ruto. Nyinyi mtampigia William Ruto? Hebu nione mkono ya 2 term hapa kwenu. Hao wakora wa ukabila washindwe wasishindwe. Sisi tunataka Kenya ambayo watu wameungana. Safari ya mbali lazima utembee na mheshimiwa president. Ndio Ruto akitoa mguu, Weta anaweka. Ruto akitoa mguu, Weta anaweka. Ndio 2032 ikifika, Weta anajua State House inakaa namna gani, anajua ikulu inakaa namna gani, na tunasonga. Na nataka kuwaomba watu wa mkoa Magharibi, tunahitaji kujiandikisha kama wapiga kura ili tukae kwa meza tuwanie kiti ya urais. Ndio mimi nataka kuambia mheshimiwa Rigiji, nyinyi mmekuwa kwa uongozi na marafiki zenu kwa miaka mingi. Uongozi ulienda mpaka kule Nyeri. Kibaki akaleta karibu mpaka Nakuru. William Ruto ameleta mpaka Sugoi. Nyinyi mtaruhusu irudi Nyeri? Na sisi tumeambia hawa wangwana wetu neighbors wakina Faruk ya kwamba wakati huu tunasimama nyuma yenu kama namba 2. Na wakati ule unakuja tunataka na nyinyi mtu support. Tutakuwa tumewakosea? Tutakuwa tumewakosea? Wasimame na sisi. Na sisi tusimame nao 2027. 2027 tusimame na William Ruto.
president akiwa kijana wa hapa Uluyani. Si tunatosha? Heshima kubwa kwenu kwa sababu sisi watu ya Western ni wakulima wa miwa. Mheshimiwa Ruto alikuja akatuokoa ukulima wa miwa. Uchumi ulikuwa umekwenda chini sisi. Huyu speaker akiwa senator, akiwa kule Senate, tulikuwa tunashinda tukienda kwa rais huyo Mheshimiwa Uhuru atitupatie shilingi 1,300 tupeleke milioni 300 tupeleke Nzoia zikasama. Tupatie shilingi milioni 500. Mheshimiwa wa Ikolomani ako hapa akiwa vice chair wa budget ataongea nyuma yangu. Tulichukua shilingi milioni 500 tukaweka kwa factory ya Mumias Sugar. Asubuhi milioni 300 imetoka Cooperative Bank wapi? Bungoma. Kwani ukitoa milioni 300 hiyo inaenda kwa factory kutengeneza? Swali ni moja, hakuna pesa inaenda kwa mfuko ya wanaume. Na nataka kuambia nyinyi wenye mko kwa serikali, watu wengine wanataka serikali kwamia hii serikali na nguvu, kwa sababu wakichukua hii serikali ile kidogo unaona hautaona, na ile kitu utafanya mzuri. Wewe ni ambassador wa serikali, enda ushike kitambulisho, enda ujiandikishe kupiga kura, ndio wengine wasikunyang'anya serikali. Na hapa tuko na ndugu yetu Wetangula hapa. Mnamjua Moses Wetangula? Mnamjua Moses Wetangula? Mnamjua Moses Wetangula? Mnamjua Moses Wetangula? Tusimame na yeye, si ndio?